Alafulo, chenele, care tu madre. Bueno, eso así vive. Así vive, tierna. Mucutano yo pita, ulicua tare, minasita, muezu a pili, pensi a itin. ¿Cómo va, Katu? Mucutano lianza na wimbo. Toma kwa mzazi, kafatia maombi kutoka kwa familia wetu. Wazazi walijitambulisha, tukafatwa na introduction ya walimu. Head teacher aliintroduce new head teacher. Hata wakatuambia kwamba tutakuwa na new head teacher ambaye ataendeleza kazi. Headmistress aliintroduce staff yake. Mbaka tulianza na walimu wa ECD mpaka wa primary. Mr. Director alikuwa introduce ambaye alianza na kushukuru wazazi kwa kufika pia walimu kwa kazi yao njema. Director pia alitusomea achievements ambazo tunaendelea nazo. Alisema ya kwamba kufikia sasa tuko na 4 classrooms. Chakula kikaintroduziwa kwa shule. Performance pia ili improve. Electricity ikakuja shuleni. Pia walimu wetu wa pre-primary ilibidi wakuwa introduce kwa tusome program. Lower primary walikuwa introduce kwa tusome program kama shule zingine. Mr. Founder alishukuru wazazi pia kwa kufika na walimu kwa kazi yao njema. Pia mkutano uliopita tulikuwa na kuchaguliwa kwa bomb mpya wanakamati. Mkutano ulifungwa na maombi kutoka kwa mzazi.